Kinyawichi muziki. Yuku jaga gabla, awezi panga success sio lazima. Zaini na bei, ukintaka unakanja. Ena ringa, enko na banda. Jubifo nifiki hapa bro nilikanyaga. Unakatika, nasababisha. Eda pia, daddy niko busy na mapayroll dia. Eyes on me, I'm a pioneer. Hamjaona ngai, hamjaona skiza. Weka gia pia, wakibonga unakanyagia. Tutasonga, mtafuata njia. Vile kwaenda Tutajeza. Masha ilikuwezi nipata be solo mkona wazi. Goma moja na Dawidi fikie wazi. Zina tesa kutesa mbeza si. Mbeza kesho kicheza sini wazi. Weka kia pia, kwa kibonga unakanyagia. Tutasonga mtafuata njia. Mbile kwaenda unakanyagia. Nice one. Napenda tena sana, si sawa? Inaendelea na hiyo.